reasons why people fail in life. Mambo ambayo yanafanya watu kuanguka kwenye maisha. Aha. Bwana asifiwe. Amen. You know why we fail? Tunapoanguka. Because many times we are preoccupied by our own individual opinions. Ni kwa maana tunafikiria kwa mawazo ya kibinafsi ya kikwetu. We become too opinionated. Tunafikiria sana kimawazo ya kikwetu. Sijui kama tunajiona hapo. That's why we fail. We don't have room for embracing another opinion and seeing things differently. Tunaanguka kwa sababu hatuoni mambo kitofauti. Hallelujah. Amen. We see, and you know, our opinions are shaped by our experiences. Kwamba maono yetu yanategemea mambo ambayo tumeyapitia. Our opinion are shaped by our beliefs. Ni mambo ambayo tunayaamini. And our opinions are shaped by our environment or childhood upbringing. You have been shaped to a certain level by where you have come from. Mawazo yetu yanategemea tulivyolelewa. And also our opinions are shaped by our personalities. Na labda hali zetu za kimaumbile. So we become so preoccupied with our opinions. Tunafikiria sana mawazo yetu ya kibinafsi. Bwana asifiwe. Amen. And do you know in John chapter number 5 when Jesus found that man in that pool? Katika Yohana 5 Yesu alipompata yule mtu kwenye kile kidimbwi. You look at the conversation of Christ and this man. Na Yesu alipokuwa anazungumza na yeye. A man was so preoccupied with his opinion, what he knew. Huyu ndugu alichazwa na mawazo sana alivyokuwa anafikiria yeye mwenyewe. There is a specific time kwamba kuna wakati mfulani that an angel of the Lord appears, malaika wa Mungu hujitokeza, and stirs up the water, na huwa anatibua maji. There is no any other time when you can be healed. Hakuna nyakati nyingine ambazo unaweza ponya. It is only this specific time, ni wakati huu peke yake, that the angels appears, malaika wa Mungu anajitokeza, and stirs the water, anatibua maji. He was so opinionated. He had his own beliefs. Alikuwa na mawazo na fikra ya kibinafsi sana. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. He had no room. Hakuwa na nafasi. He had no space. Hakuwa na nafasi. For another way. Njia nyingine. Hallelujah. It was only that way. Ilikuwa ni njia hiyo peke yake. And we found ourselves in that kind of an experience. Nyakati nyingi tunajipata mahali pale. And that's why many times we fail. Na nyakati nyingi tunaanguka kwa sababu ya jambo hilo. Stay in failure. Tunajikwaa na kukaa pale. We are not able to rise up. Tunashindwa kuinuka tena. This man had stayed in failure. Alikaa pale for 38 years. Miaka 38. He only knew that it is only one way. Alijua kuna njia moja pekee. That you can be healed. Kwamba utaponywa. He only knew that it is only through the help of people, kwamba asaidiwe na mtu, that you can get out of your problem. Unaweza saidika. He did know that by there is something we call the help of God. Hakujua kwamba even when you don't have somebody to help you, kwamba kuna msaada wa Mungu. But God is there. Lakini Mungu yupo. And he has the ability. He has the capacity. He is able to help you. Anaweza kusaidia. Even when there is no any other person. Kwamba kuna mtu.